ni wanakwaya wa St. Cecilia waliokuwa na furaha wakiimba kando ya mto huku wakisubiri maji kuweza kupungua angalau waweze kuvuka hadi sehemu ya pili, kwani mto Enziu ulio Mwingi Kitui County ulikuwa umevurika kwa sababu ya mvua inayoendelea kunyesha umu nchini. Wimbo huu ulikuwa ni wa mwisho. No, but this is the problem to our people. They are kids. Oh, man. What do I see? Yeah. Imagine the whole bus is in the water.